Hello na karibu kwenye YouTube channel yetu ya iStore. Leo nitakuwa hapa kukuonesha ni jinsi gani unaweza ukachunguza na kugundua kama iPhone unayotumia ama iPhone unayotaka kununua ni original, yani ni genuine product, kwa maana sio fake, lakini vile vile utaweza kugundua kama ni brand new, yani ni mpya kabisa, au ni refurbished, au ipo katika situation gani, warranty yake iko vipi na vitu kama hivyo. Nitakupa namna takriban 3 hivi, kwa hiyo nakusihi kaa na mimi mpaka mwisho wa video. Lakini kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe, kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya iStore, naomba usubscribe hapo chini, and then unaweza ukalike video hii, unaweza pia ukaishare na ndugu jamaa na marafiki. Lakini niambie kwenye comment section unataka niongelee nini next, ni kitu gani unapenda kufahamu kuhusiana na iPhone na masuala kama hayo, tunaweza tukadiscuss hapo kwenye comment section chini. Basi bila kuchelewesha muda, naomba niingie straight into the video. Kwanza leo nitakwambia ni jinsi gani unaweza ukatambua kama iPhone yako ni original, ni genuine kabisa, au ni brand new, au ni used, au ni refurbished na vitu kama hivyo. Cha kwanza ninachotaka kukwambia kwamba kama umenunua iPhone yako kutoka iStore, basi usiwe na wasiwasi wowote, wala hata video hii haikuhusu sana. Lakini kama umenunua iPhone yako sehemu ambayo hauna trust napo, hauna confidence napo, sehemu nyingine yoyote tofauti na iStore, basi nakusihi kaa kwa makini uwe na mimi. Cha kwanza kabisa, unaponunua iPhone yako, kwa sababu utapewa box, angalia hilo box liko sealed, yani lina seal zote, makaratasi yake na zile seals za pembeni kuonyesha kwamba halijafunguliwa. Kama liko sealed, unaweza ukaanza kidogo kupata confidence kwamba iPhone yako ni yenyewe. Lakini watu wengi wanadhani kwamba just kwa sababu iPhone imekuja kwenye box lake basi ni brand new. Hapana, hiyo ni false notion, kwa sababu kuna simu iPhones ambazo kwa sababu moja au nyingine zinarudi kiwandani baada ya kuwa zilishaenda sokoni, labda zilipata tatizo, itilafu, na zikarudi, au watu walizibadilisha wakachukua zingine beta models, au waka upgrade kwa maana nyingine. Zile simu huwa zinarudi kiwandani na kiwanda kinazirekebisha, kinazitengeneza, kinazirudisha katika upya wake na kinazipackage vizuri kabisa kwenye mabox. Lakini kule kiwandani kuna kitu kitabadilishwa kwenye ile box, yani identifier, na pia ndani kwenye simu. Baadaye nitakuonyesha ni kitu gani. Kwa hiyo just because iPhone imekuja kwenye box does not mean it is brand new. Baadaye nitakuonyesha unaweza ukajuaje kama ni brand new or not. Lakini for now, angalia box lake kama liko sealed na kila kitu. Kama liko sealed, proceed kufungua ili uweze kukagua zaidi. Kumbuka, iPhone kuna standard accessories ambazo zinakuja na iPhone. Kwa simu za zamani, kama hapa nina hii iPhone 8 Plus. 8 Plus yenyewe box lake lilikuja na vitu mbalimbali, accessories mbalimbali, kama vile ulikuwa unakuta adapter. Of course simu yenyewe lazima iwepo usije ukaanza kuangalia accessories before hata kuangalia simu. Simu yenyewe ipo. Lakini kwenye boxes zamani hizi kulikuwa kuna adapter, power adapter, wall power adapter kama hivi, kulikuwa kuna earpods kama hivi, lakini kuna USB to lightning cable kama hivi, pin ya kutolea line ile kwa ajili ya SIM card na accessories hizo. Kwa hiyo lazima umake sure kwamba box hilo ambalo iPhone yako imekuja ina hizo accessories zote. Kama accessories baadhi hakuna, au kuna vitu vingine ambavyo havipo, is not standard kwenye iPhone na vikuta humu ndani, hiyo ni red flag ya kwanza kwamba iPhone yako inawezekana sio genuine product. Lakini mbali na vitu vilivyomo kwenye box, iPhone yako ukisha kuwa umeitoa kwenye box, pia na yenyewe iangalie ili uweze kujua is it genuine product or not. iPhone yako pia ikague, angalia zile buttons zinazotakiwa kuwepo kwenye iPhones. Angalia sleep and wake button kwa hizi simu mpya ambazo hazina home button. Angalia silence toggle button, iwashe izime, angalia is it functioning, kwa sababu saa nyingine wanaweza waka-imitate muundo design ya iPhone, lakini imitate functionality, yani operating system ya iPhone, ni kitu almost impossible.
Kwa hiyo kagua hivyo, angalia everything is in order. Lakini usiridhike tu kwa hivyo, kwa sababu pia hawa wanaoduplicate hizi simu wanajitahidi kuzifananisha na iPhone za ukweli. So kama umeona iPhone iko sawa on the visible features, unaweza ukawasha iPhone na ukaproceed to setup. Ukiona iPhone yako inashindwa kuconnect na iTunes, inapata shida kusynchronize na iCloud, yani services za iPhone, pia weka doubt hapo. Lakini umeshawasha iPhone yako, angalia applications zilizomo ndani. Kuna applications zinakuja by default, zipo katika iPhone yoyote ambayo ni mpya. Kama hiyo iPhone haijatumika na mtu, hizo applications utazikuta tu, kama settings, kama contacts, kama compass, calendar na vitu kama hivyo. Apple Music, angalia je, hizi applications zipo na zote zimekaa vizuri. App Store, kama hizi applications zote zipo, then unaweza ukaanza kupata confidence kama iPhone yako ni yenyewe. Lakini kama una doubt kama utapata iPhone ambayo sio brand new, sio genuine, basi usiwe na wasiwasi. Wewe fika tu iStore, kwa sababu pale you are guaranteed kabisa kwamba iPhone unaipata pale ni original, ni genuine, ni brand new, kwa sababu iStore ndio the official supplier wa iPhones hapa Tanzania. Sio tu iPhones basi, naongelea Apple products zote. Okay, sasa kuwa makini na mimi, kwa sababu nitakuonyesha namna ya jinsi ya kuangalia. Lakini kabla sijaenda hapo, ngoja nikuambie kitu muhimu ambacho unatakiwa pia kufanya. Angalia kwamba details unazoziona kwenye box zina match na details zilizomo ndani ya simu. Kuna njia rahisi ya kufanya kitu hichi, nitakuonyesha. Unatakiwa udial star reli 06 reli. Simu yako ita display information zake. Compare hizi information na zilizopo kwenye box, uangalie je, zina match. Hii ni sign pia ya kwamba iPhone yako ni original. Ukiona kuna mismatch, then ujue kuna tatizo. Baada ya hapo nitakuonyesha zile identifiers nilizokuambia mwanzoni, zile numbers, jinsi ya kuziangalia na kucheki. Unachotakiwa kufanya, fungua kwenye settings kwenye simu yako. Kwenye settings pale ingia kwenye general. Kwenye general ingia kwenye about. About ni sehemu ambayo utapata information details zote za simu yako. Kwenye about pale naomba uangalie model number. Ile model number, yes, ni herufi na namba nyingi hapo, lakini hizi zingine ni kwenye video zingine labda nitakwambia zina kazi gani. Lakini sasa hivi nataka uconcentrate kwenye hii herufi ya kwanza. Herufi ya kwanza hii inaweza kuwa kwa namna 4. Namna ya kwanza inakuwa herufi M. Namna ya pili inakuwa herufi F. Namna ya tatu inakuwa herufi N. Na namna ya 4 inakuwa herufi P. Nitakwambia hizi herufi zina maana gani. Ukiona iPhone yako kwenye model number imeanza na herufi ya M, basi ondoa shaka, kwa sababu that means iPhone yako ni brand new, yani imenunuliwa ikiwa brand new, wala sio refurbished wala sio used. Hata kama ni mtu amekupa, basi yeye alipata ikiwa brand new. Yeah, that's what. Hiyo ndo ukiona M alafu na MG whatever, MN, yani zinazofuata it doesn't matter for now. Angalia ya kwanza. Ukiona M, you're safe. Yeah. Lakini ukiona F, pia usishtuke sana. What F means, ukiona kama model number kwenye simu yako herufi yake ya kwanza ni F, inachomaanisha ni kwamba simu yako ni refurbished iPhone. That means hiyo simu yako ilishakuaga sokoni, lakini ilirudi kiwandani for one reason or the other. Maybe mtu alifanya upgrade akachukua higher model, Apple Store akaichukua akarudisha kiwandani, or ilipata hitilafu fulani na sasa hivi imerudi kiwandani, ikawa repaired na kila kitu, na sasa hivi imerudi tena sokoni. Hiyo simu imetoka kiwandani, ni original, ni genuine product, lakini sio brand new. Ni kwamba ilishawahi kuwa sokoni. So kama mtu anakuuzia such a phone, model yake imeanziwa na F, anakwambia ni brand new, then doubt hiyo sehemu na doubt integrity hapo, kwa sababu that phone is not brand new, it is actually refurbished. It is a genuine Apple phone, but it is a refurbished phone, na yenyewe itakuwa kwenye box kama kawaida. Kuna herufi nyingine N.
Herufi N pia ikianza hapa kwenye model number inachomaanisha kwamba hiyo iPhone ni tunaita replacement unit. Ni iPhone iliyotolewa kwa mtu ambaye alisubmit iPhone yake kwa ajili ya matengenezo au kwa ajili ya warranty issues na vitu kama hivyo. Kwa alipewa ile kutumia wakati simu yake inafanyiwa hizo repairs na nini. Utaona herufi N. Labda huyo mtu baadaye aliamua kuiuza au alisafiri nayo, for whatever circumstance, hiyo simu imekufikia sasa hivi. Ukiona herufi N ujue hiyo simu ni replacement unit. Ni simu kutoka Apple lakini ni replacement unit. Kuna herufi moja ambayo yenyewe sio common, ni ngumu sana uione, yenyewe inakuwa P. Ukiona simu model number yake imeanziwa na P, hiyo inachomaanisha kwamba hiyo iPhone ilikuwa personalized. Huyo mtu aliyonunua hiyo simu alitoa order moja kwa moja Apple, na hiyo simu ilitengenezwa according to certain specifications za huyo mtu. Labda alitaka jina lake litokee hapa nyuma au alitaka engraving ya tofauti. Kwa hiyo hizo zinawekewa herufi P, yani personalized. Kama utakuwa umecheki hivyo, umeona ya kwako inaanza na M and ni brand new product, hongera sana. Lakini kama hujapata hivyo na una wasiwasi na simu yako, unaweza pia ukaileta iStore Mikocheni. Hapa tuna technical department ambayo ina Apple certified technicians ambao wako tayari kukusaidia kama una doubt yoyote kwenye kitu chochote cha iPhone yako. Just a hint, nikupe iPhone zote zinakuja na logo ya iPhone hapa nyuma. Kuna hii logo ya Apple, tunda hili. Ukipitisha kidole chako unaweza ukafeel kabisa it is different from the cover. Ni material inakuwaga tofauti na cover. So it is also a vital sign ya kuangalia. Lakini pia kabla sija kuacha, nitakuonyesha namna ya kuangalia iPhone yako kama ni genuine, kama ni brand new na vitu kama hivyo online. Kunayo service online hapa. Unatakiwa kwenda kwenye website ya Apple ambayo inaitwa checkcoverage.apple. Ukifungua checkcoverage.apple kama nilivyofanya hapa, kutakuwa na sehemu ya wewe kuingiza serial number ya simu yako. Utaingiza serial number pale, kisha utaisearch. Kama simu yako ni genuine product ya Apple, basi information zake zita display hapa. Information kama warranty yake, information kama iliponunuliwa na vitu kama hivyo utaweza kuona hapa. Kama ukiingiza serial number alafu ukawa umeikosa, inasema haipo au haionekani, then unaweza ukatilia mashaka iPhone yako. Lakini kwa uhakika zaidi, kabla hujamuaccuse mtu yoyote, njoo iStore, tutakuthibitishia haya mambo yote. Lakini pia namna nyingine ya just a hint, angalia pia warranty ya simu yako. Ukiwa umenunua pale, check warranty yake, kwa sababu simu zote brand new kutoka Apple zinakuja na manufacturer's warranty, yani Apple mwenyewe anakupa warranty ya mwaka mmoja. Kwa kama simu yako ni brand new itakuwa na hiyo warranty. Lakini just a hint tena, nikwambie iStore tutakuongeza mwaka mwingine wa warranty. Kwa hiyo ukinunua iPhone yako kutoka iStore, hapo utapata miaka 2 ya warranty. Basi mimi nadhani mpaka hapo utakuwa sasa unajua namna gani ya kucheki kama iPhone yako uliomiliki ni genuine product, ni original, ni yenyewe au sio yenyewe, kama ni bahati mbaya. Kama unahitaji niongelee kitu kingine, please comment hapo chini. Link ya website hii ya checkcoverage.apple.com utaipata pia kwenye description ya video hapo chini. Mimi kutoka hapa iStore sina kingine. Until next time, nakutakia a very good day.